mpakani mwangu adui wakija wasiniweze mama mbele yangu banda wa Kenya wenzangu tukaribishe kwa heshima mheshimiwa Dr. Lazarus Chakwera rais wa jamhuri ya Malawi tumpongeze kwa makofi anapoungana nasi hapa uwanjani His Excellency Dr. Lazarus Chakwera President of the Republic of Malawi Welcome Your Excellency Karibu sana mheshimiwa rais Welcome sir Banda Yesu kiwa upande wangu Hivi ni nani atapambana mbele yangu Mimi nategemea kwako Mungu Mimi naegemea kwako Mungu Mimi natumaini kwako Mungu Mimi natumaini kwako Yesu